channel. This is Amos Official TV. You are all around media update. Guys, thank you so much for your support. Thank you for 5,000 subscribers. Let us continue to subscribe, share our content, like, comment, and leave your comment. Actually, I normally follow all your comments, and we have a lot of content we are going to bring for you. Just relax, sit, and enjoy. Guys, today we have a very, very special visitor. I think you'd like to hear from her. She's so special. I have been following her YouTube channel. Content actually, so guys, allow me to let her introduce herself. Karibu sana. Thank you so much, Amos. Yes. Pleasure is all mine for coming. Yes. My name is Francisca, as you have heard. And here I am. This the place we are enjoying history is called Sisol, or what do you call it? Sisol Lodge, yes. In Nyayo Estate. Just in Nyayo HD. When you reach here and you are around this area, please come this place. You will enjoy. The tea is mwah. The samosa mwah. Everything is mwah. Just come and enjoy. It's a nice place, by the way, very friendly and a very clean environment. Welcome, my people. So, guys, Mesquia, if you are from Western, from Nyanza, they have fish, they have chicken. And if you want some meeting, they have even the hall, you can enjoy everything. So guys, if you pass here, you can have, you can just eat here and enjoy. So guys, Francisca, I'm really happy to meet you. It has been a while. Tumekuwa tumeongea kwa muda mrefu. Na leo nimeona ya kwamba nimekutafuta. And finally, nimekupata. So we have a lot to share. A lot to share. We have the story, story about Shirley, what really happened. And before we proceed to come to that story, actually, I would love to you yourself. Actually, the first person I'm all is watching you right now, and I will use who is this chat with Francis? Wow! Chat with Francis. As I've said. This is Francisca. I'm a mother, first of all. Yes. I'm a grandmother. As I look, you know, yes, of course, yeah, Jesus Christ is my personal savior, and I'm happy today as I'm here at Season Lodge enjoying my evening with Mr. Amos. Welcome, my people, and they feel at home. Yeah. Yes. So, guys, Mesquia Francisca, ni madam mwenye alikuwa amenikare sometimes huwa ananicall to have conversation. She has a lot of content. She talks about family, a lot of information she shares about life experience. That's why leo tumekuja tumetembelea, tunataka to have conversation at 1A123. So madam Francisca, before we proceed, I know we need to talk about Shirley and the story. But now we cannot proceed without mentioning the nature. You can see the way the rain is heavy, the floods. So where would you better go here and now as an advice I want during this Sunday Mapre? Tunaona watu wakipoteza uhai, tunaona watu wengi wameumia, watu wengine wamepoteza vitu. Tafadhalini jamani, tujiandae na mvua. Tujue mvua ni nzuri, ni baraka, lakini tuache kubali tuletee majonzi ama machungu. Maana wakati unapoingia kwa maji na una drive gari na unaona hii maji inaweza kukubeba, unapobeba wale wanawatu wanaachwa na uchungu. Tafadhalini tujiandae, kweli ni blessing from God, but Biblia inasema kwamba baraka za Mungu hazina majonzi wala hazina machungu. Kwa hivyo tujue hii ni baraka, lakini imepita tu kiasi. Tuombe Mungu aweze kutulemesha, iweze kushuka kiasi, lakini watu wajihadhari. Maana kusema kweli, watu wamepoteza uhai wengi sana, na poleni kwa wale wako wamepoteza uhai. Yeah, actually watu wengi wamepoteza uhai na properties na nyumba mingi zimekuwa flooded. Watu wengi wameenda, tunaona watu wengi wamekuja kupoteza. Actually, saa hizi venye tunasema kuna people, the government wamesema ya kwamba wale watu wote wenye kuna rivers wanakuja kuu. So hiyo story pia inakuja kuaffect a lot of people. Also, kitu yenye naweza ambia watu, labda this is not a rain,
inakuja. So sasa kuna watu wengi wanakasa, wanasema kwamba hii mvua iende ifanye nini, lakini kuna umuhimu wa mvua. Labda kwako unaona hii mvua sometimes ukiwa na kiangazi unakuwa na ukosefu wa chakula, unakuwa na mambo mengi, lakini kama kuna mvua wewe unaona ni tukue tu negativity ama tukue na positivity ya mvua? Hapana, tukue kwa negative first of all. Naona kila wakati kama unaweza kumbuka, nikianza chano yangu ama nikianza kumjulisha Yesu, every day I record, I always say to receive Jesus in Christo milele na milele, amen. God is good all the time and all the time God is good. That's always in my mind and in my mouth. Ni kumaanisha huyu Mungu wetu ni mwema kila wakati. Kwa hivyo hata wakati huko kwa hivyo bado Mungu ni mwema. Hata wakati huu mvua imepita kiasi bado Mungu ni mwema na ataishi kuitwa Mungu. Kwa hivyo tusimlaumu Mungu, tumshukuru Mungu, maana ni Biblia inasema kwamba tukamshukuru katika kila jambo. Kwa hivyo tusilalamike, tujue tu ni jambo namba hiyo, sio Kenya peke yake, iko all over the world. Karibu 3/4 ya dunia imeathirika na hii mambo ya maji. Kwa hivyo hii ni nature na tunakubali nature na tumshukuru Mungu na tuendelee kumshukuru. Kile kitu ninaomba watu wale wako karibu na maji, wako karibu na mito, mnapoambiwa muondoke, msijali kule mnaenda, kwanza ondokeni, alafu mpate mahali mnaweza jihifadhi, na wale wako mko karibu na wale wako wameathirika, jamani wakaribisheni kwenu, mwapatie mahali pa kujihifadhi. Mvua ikisha watajua vile wataenda, because hata mkikatalia pale karibu na mito na maji kuje ikiwasomba, tutaki watu wana uzuri, hatutaki kupoteza wao wote, tunataka tuishi ili tupambane na hali ya nature. Yes. So guys, nimesikia vizuri ya kwamba tukuwe safe kuelekea ulaya. But Francisca, kuna kitu yenye mimi nilikuwa nataka kucomment. Labda we have this marriage kwa watu wenye wako wafanya. Labda the husband anajua ya kwamba ako place the other side na kuna fulani hapa katikati. Na labda the wife nyumbani atakuwa anamwambia, umekuwa wapi kila wakati? So maybe huyu anaweza ona ya kwamba kwa avoid mambo mingi anataka cross kwa hiyo maji afike nyumbani. Unaweza chaambia familia, especially the ladies wenye wana insist ya kwamba kama mzee kwa mahali lazima afike nyumbani. Mimi kieleza ambia wewe ukiwa hapo mwanadada na mume wako amechelewa na unaona hali kama hii, ni heri kusipa ufa kuliko kujenga ukuta. Usemaji ipo kwamba heri mume wako alale mahali yako akiwa mzima, akukujie kesho ukiwa akiwa sawa, kuliko ingie kwa maji abebe na maji kesho yake ni kumsika. Kwa hivyo hiyo haifurahishi jamani, tujaribu kuelewa wenzetu. Hata ni vice versa, hata mume anaweza kuwa nyumbani na mke amechelewa nje kwa ajili ya maji. Msilete ugomvi kwa familia, msichukiane kwa ajili ya familia na kwa ajili ya mfuwe tumuletane kusozana. Tafadhali tafadhali tuelewane, na kitu ya kwanza ndio usema kuaminiana ndio kitu muhimu. Muamini mwenzako, wewe jiulize kama wewe penye huko ufanye kitu mbaya, mbona unamfikiria anafanya kitu mbaya? Kama wewe mke unakuanga nje, unakuwa kazi, unachelewa mali kwa na marafiki, mume wako anakuamini, mbona unafikiria tu mume wako akichelewa kwa mali? Jamani, tujaribu kuaminiana katika ndoa. Ndoa inataka kujitolea. Kusema kweli, ndoa ni msalaba na lazima ubebe vile Yesu Kristo alivyobeba msalaba. So guys, najua kuna wale watu wengine labda ladies pale mkasema ya kwamba Amos anatetea wanaume. Sitetei wanaume, lakini nasema ya kwamba kama kuna mtu ako mahali na mvua imefika na kuna mwezi unaenda kupita, kuna floods, kindly fadhali ubaki kwenye huko. Ni vizuri mkuje mkafanya nini, mkakuje mkakombane, mkakuje kuelewana kuliko mkasike mtu ama nimeongea. So guys, tunaendelea na Madam Francisca ako hapa, na nataka muangalie, ako very beautiful na hiyo African dress. Yeah, I really love that dress. Asante. Mimi ni mama, especially saidi napenda kutana na nyinyi. Okay. Lakini mimi mpango wangu sakufanya kutana kwa ndauti. Okay. Lakini mpango wangu unavaa vizuri na kupendeza. Okay. So guys, if you mmeona ya kwamba ako sawa kabisa, ambo vile hiyo nguo yake imekupendeza, itakilivu wa kome down there. So Francisca, yes, now back to you. Who is Francisca? You can just give us a brief story about yourself, where you were born, your experience. Oh wow. Yeah, and just this at least channel to peleke step by step mpaka size. Okay, this Francisca you see her self-centered before, I'm a mother, and I'm a grandmother. Yes. I'm not young. Yeah.
In fact, as an adjusted 60. Yeah, an adjusted 60 years, and I thank God for that. I'm proud when I mention my head is white. Because it is God's grace. Yes, when I wear her, then you may put us in the moon. Yeah. So I thank God for that. Lakini sasa tunaweza sema kwamba scout Masako akalelewa huko na ni mdogo, ni mtoto, alikuwa msichana mdogo na aliwata na mamake alikuwa na years mara kapaso na babake akamwacha alikuwa na miaka 10 na bado huyo Francisca akaishi na kuna mayani akawa mzoa mrana kuingia ndani ya maisha yangu na nikakua na nikasoma kama watu wale wengine na hapa ndio niko sasa. So Francisco unasema you mean ulipoteza your parents kama you are still at that tender age? Yes, by the way, siku kwa mama mama ni basi leo 3 years kutoka hapo yeah, nakumbuka tu nilikuwa naona walinipitisha matiti hapo baada ya kaja akaenda na nilipokufa na kumbuka kitu tu nakumbukanga na kupanga ni vile niliona wameweka mahali nilikuwa naenda nasema mama usitoke hapo. So I was trying to sikuwa naelewa but my father took me away because waliona hiyo kitu nasikuwa because nilikuwa na miss matiti. Niliona bado nilikuwa na 3 years I was still in Nyanya. So aliwaanza hivyo na akaenda, lakini I had a very good father who raised me. Yes. And wherever he is, may his soul rest in peace. Yes. He loved me, he cared for me very much. Na ndio hivyo akachukuliwa. Lakini kuna kitu moja hapo linaleta nitachanga, nitapatia mtu changamoto yule anaacha na mzazi. Wacha kusema kwa vile umeacha na mzazi unafaa kuharibu maisha yako, kwa vile umeacha na mzazi unafaa kukaa tabia zile asifai, kwa vile umeacha na mzazi unafaa kupitia tabia zile asistahili. Hapana, mzazi akienda kuna Mungu ambao simama na anakutumia wasaidizi na wanasimama na wewe. Mimi nisimama na mimi, Mayanda alikuwa mbali, bado niko upande wa Machakos, lakini Mayanda anasimama zaidi kwa mimi. And then other good people, because when I was growing, I loved Jesus sana, nipenda kwa ya kanisa, na nikakuwa nimeingia sana kwa kanisa. So nilikuwa na nikipata na mtu mzima anambatia heshima na kumwambia ni heshima kama kuna mali ninakosea. I really love that. I love people. In short, hata wewe ukiona nakosea, no matter who your mother, she's correcting me. It doesn't mean that because I'm overhead that you can't correct me. I'm a human. Here is to human. Yeah, so this Francisca, if I'm not a woman, okay, yes. I can see you very happy, you are smiling. Yes, so maybe na when you growing up, like you said, na kwamba kuna kitu ambacho kwa age then baba yako akaenda, so labda kuna hizo challenge in life zenye utia, labda unaweza share na the way ndio ukamanua ukaende ukakuwa so strong and powerful. Hey, look like you are. Yes, yeah. Now, if I share all, it will go. Because I'm not going to have a book, yeah. I'm going to have a book about my story. But I'm going to do a sweet talk. We are working on it. But I can say, I can say my 1, 2, 3. Then what I'm going to do is a challenge. I'm going to say my 1, 2, 3. Kwa ajili ya kukosa nilikuwa na shelter, kwa sababu nilikuwa na shelter mahali pa kukaa, but nilikuwa nakaa leo kwa huyu relative, another month huyu relative, so it was like that. But bado ile kunifunja moyo, kuna kitu moja nilikuwa naomba Mungu anijalie uzima naone siku nyingine. Ile kitu kingine ilikuwa inanipatia shida ni uniform. Nakumbuka siku moja nikiwa kwa parade nilikuwa na skirt na imeraruka, so nikasholelea kiraka. Sikuwa najua kusholelea kiraka vizuri, so ile kiraka vile nilishona hivi najua ni ile kupishisha mausi. So vile nilisimama kwa parade, the kids wanaokota tumawe wanaweka kwa ile skirt. So wakati niambiwa okay, put the class, nilijaribu kwenda hivi skirt ka nikashindwa ni nini. I felt up to today, I felt nikasimama nikapata skirt imejaa mawe, so nikainamisha nikaimwaga. Kitu kingine, kuna saa nilikuwa naweza ni 3 days bila food. Nalala, naamka, nalala, naamka. Na sio eti niko kwa ma relative. But they were ni wale unapeana huko na pale unapigwa kama mpira. By the way, that is where I'm very affected sana watoto wale wasio kwa na mama na wazazi. I feel I have to hold them. Whatever I need to, I have to share. Yes. So by that time nilikuwa napata chakula
penye naishi watu wamekula na mimi sijakula kitu na nilikuwa kila njala na nilikuwa maji. So kuna pesa tamwe nafunga leso hivi ili nipate usingizi. Usiku ikifika kama ni ng'ombe kwa kabani watu ulala na ng'ombe ziko karibu kama na kuzi ndani unaambiwa ng'ombe imeachilia. So unatoka unaenda kuiangalia. Na wewe ni mtoto msichana. But still God is faithful. Bado nilipita hizo challenge zote na nilipopita hizo challenge zote nilikuja Nairobi. Na nilipokuja Nairobi nilikuja nikaingia college ya dressing na nikafanya ya dressing. Na ule Mungu siku alinipa siku nilipo wakati nilichukuliwa na mama tu nikapenda Mungu akaninemesha. Nikachukuliwa na mwingine akaniambia kuja nikufundishe. Naona unapenda sana kushuka kuja nikufundishe chemical. She really treated me very well na kufundisha. Na nikafanya sambili kubwa kubwa sana hii town. Kubwa sana to meet with big people, some of those who are mentioned, big people. Niliwatengeneza nywele. But sasa nilifanya nywele for 23 years. Oh. Yes, but sasa sasa ile nilikeza salon nikapata ume, nikafunga ndoa nikapata watoto. Okay. Yes. So that's a very powerful testimony from your life. Yes. Actually, vile tu ile story yako inakuja kwa encourage someone. Nasema ya kwamba it doesn't matter kama bado umepoteza wazazi, you still have to try na Mungu aliye juu anaweza. Ya njia na kukuta kwa kama binadamu. Yes. Yes. Yeah, hapa naweza kukuambia the day you know your worth. Unapojijua wewe ni nani na una maana gani katika maisha yako. Wewe hata watu wale waelewi wewe mwenyewe. Unapojipenda na ujiheshimu na uheshimu watu wale wengine. Utaenda mbali. Okay. Either uko na mzazi ama una mzazi. God will take the same destiny help us and destiny will come to you on the way. Amen. Yes. Yeah. That's good. Yeah. No, actually, I'm doing that my own. Yeah. And then I think we can learn from it. So, back to Shalim. If you have been, you can go on a ballet, so like you mentioned, like you can go on a ballet. How is Shalim? For sure. Okay, even the money in the bitter, since the time I was born, because to me, I could be concerned, sana. Ndai kuli concern sana kwa nini because kitu cha kwanza si mjui. Hiyo ni kitu cha kwanza mtu wa pale unasikiza I don't know that guy. Nilimumit through mwa is like my son. Yes. And I will still say it's my son. Yes. No matter the hand that he and the bear, he's still my son. And because I always spoken to a boy child, and if you can hear, huwa nasumuza sana because of boy child. So, staki mambo ya kusumba kijana bali, tunataka tuwalete karibu, wakiwa na issue tunawasikiza, tunawasaidia maana ni watoto wetu. Maana kuna kitu moja, kabla siendele history, vijana wanaumia, wanashikwa na depression, wanajiua, wanaua watu. Kwa nini? Kwa nini wanawapa kuwasikiza? Tunakosa kuwapatia masikio. Kwa hivyo saa zile tunawasukuma, ndio mtu anaweza kuwa mfanya mbaya lakini tusiwasukume, especially we as mothers, they need us. And ndio mama ni wazuri kwa kuongelesha watoto wao vijana. So me I knew Shalim through Mwa. Na before nifike hapo I loved watching Mwa. And there I still do. Yes. I loved watching Mwa channel. In fact, ndio nilianza kumjua. Nikaanza kumwatch and I loved the way. And then I came one day they were acting Black Brother. Something nikawa tuka kuniwe. Alafu nikawaandikia kwa comment, in case you need a mature woman, I can act as a mother. Okay. You understand? Yes. So that's how I came across Mwa. Okay. And then Mwa asked me, Mau, kanini kwa kusambia, unakawa kumabia naishi Nyayo? Akambia, even if you come na tuaktie Nyayo, can you get house kumabia, I do, by the way, I do a PNB. Okay. Yes, I have PNB, naesa, unaesa kuja. Na lenyo wakakuja with another guy na wengine, wakakuja ni kwa peleko, walikuwa nataka marchionette, wakaenda wakaona, na wakaniambia watanua, lakini ikakua iko kwa jini sasa hiyo sio yangu, ni mimi nimechukua kazi na peleka. So ikakua iko pay ama nini, awako rudi tena, lakini wakaniambia siku wataanza kuwakti yo black brother. Yeah, I'll be there as a mother. Yeah, okay, yeah. And now I can join the door to the door and say there was a reason for me to open this channel. I think because of that. Now come back to Shalini's story. Yeah. Shalini's story, I came now still as a mother. Yeah. A mother who is not a really mother, yeah. A mother who knows nobody, mm-hmm. I knew only Mwa. Okay. And then when Mwa called me, oh, I'm going to feel a man, then she said,
Mom, I want to see you. And I always respect people. And then we make it in what in HP. If I were my mom, I'm not going to go to the hotel. But I'm going to go to the hotel. If I'm going to go to the hotel, I'm going to go to the hotel. Okay? First of all, I'm going to go to the hotel. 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 I don't contradict my life, especially when it comes to the hotel. Okay. But I can advise, is that a mother online? You can advise what you want, and you can get a mama. Sini kono watu wa kuba, sini kono watu kuu. Saini kiketi tini muongelesha, sinta ongelesha. That's how what I do. And then he said, okay, so it's okay. Of which, first way forward, keshu wake ni yole imiandikwa, the real mother. I was like, ah, I'm not the mother. Yeah. But still, I thank God, because all those God likes people. The Bible says, who acknowledge the word of God, the name of the Lord, will direct their path. So God was directing me. Why do I say this? When I was doing that interview, I never mentioned this is my own daughter. That one is sexy. But I told her, I'm a mother, and you have a lot of mothers. We are your mothers. So online we love you. And I told her, she's a very lovely girl. Okay. She's very beautiful. Very cool, calm. By the way, she's cool. Yeah. In fact, I was almost to say, now let me take this girl to my house and stay with me. To this one will be there. But another thing was like, you know her very well. Second, what about if you take her and something happened because she's going through a lot? So like a hold the boss. I think so. It was still God, because for me, I was there in front of God. Who sees the heart of a human being? And was there 100% this is true? And even I call people to share the news, that is true. That story is true. Are you sure? Yes, it is true. Oh my God. But may God forgive me, because I testified which is not true. And then we talked, and then when we went there, where we went to see them in around Mombasa, somewhere there. Okay. And then I had to advise them. I talked to them first. I was talking to them forgiveness. I wanted that lady to forgive the husband who was to be. And then I talked to her, and then I talked to the man. And the funny enough, I can tell you, even I don't have their phone. Because I didn't interact too much beyond their things. Can we forgive each other? Please don't let your marriage be spoiled like that. Must break marriage kwa ajili ya hiyo. Unahitaji kila mtu msamehe. And where I see a human to forgive is a divine. Please forgive him. And you, sasa, ile kitu ilinitanganya kidogo kwa story. Na nikaanza kuwa na ile instincts. Sasa, I had to play a very smart talk. That moment is when we were talking, there was time they and that one I start seeing as if something is fishy. Because I don't know why, if I'm doing you and that, I don't know why you take me outside and talk to come back. No. And then another thing is like, I ask him, is real? Is this true? Because I have my daughter who asked me, mommy, are you sure this is not a moment? And then for me, I didn't know about it. I watched it, but I didn't know. Yes. Are you sure? But like, yeah, it is true. I remember me, take care. This thing can backfire. And it will hurt you. But I told her, even if it backfire, one thing, I'm less concerned, because me, I never produce a sad mother. Yeah, I say I'm a mother, online mother, who is ready to advise young couples. So when it backfires, and it's true, I couldn't lose a mini money. So hiyo kitu nikajiuliza, ni kwa nini wanaenda nje wanaongea? Na wakienda wakiongea, ile story kikuja, unaona ile, unajua unaweza ona kitu kidogo unataka kwanza, but inaanza ku drop. But to me, they are my children anyway. End of the day, they are my children, and I love them. I love Moa, I love Sharon, I love the people who I met there. They are my children. Yes. Even I do talk with the JB. Is it JB? I do. You always chat with me, hey, mama, how are you? I'm good, I'm okay, I'm up to here, how are you? Because I can't fight with the students to tell them, go this way, I'm going to go this way. I just saw the error they did. Because if you get to me in London, I meet a pal and you are one day near me here. Yes. Now, if you want to go to the club, and I support the farmer, and I think you are going to have to support.
tofauti. Lakini unakuja nikuwa unafanya nini alafu inakuwa sio hivyo. It was so sad. But we thank God everything went well. And then we give God all the glory for already everything is come now. So we thank God for that. And I pray for them. Wherever she is, first of all, I would like to tell her, no, you are worthy, my daughter. You are very beautiful. You have a future, a bright future, and God loves you. And in case you meet some other things like that, which can put you into a controversial situation, don't do it. Always ask God to guide you. You are very lovely. And the time comes when you meet a real husband, you get married, you'll be happy. I can't wait one day you will invite me for your real wedding. And I will come and I will bring the gift. Yeah. And the new one is my son. I still love you, Mwan. I still love you. Know that to err is in human, to forgive is a divine. Those errors which happened that time, you didn't tell me what exactly was going on, but after I knew, I was captured, but now I take it away. You are still my son. I love you so much, and I pray God to guide your ways. Whatever you do, do it honestly. Any content you create there, create it for honestly. And I trust God. You are a child of God. God will take you far. No. I know God has a good plan for my young girl and the young boys. Okay. Yeah. It's wonderful. Actually, umeleta vizuri, umeongea vizuri hiyo story, na actually kama kuna mtu pale alikuwa anafuatilia, umeelewa ile story yenye alikuwa pale online, yenye alikuwa anakuja na clarify ya kwamba alikuwa anakuja kusimama kama online mara tu shari. So guys, I think umeelewa hivyo, na director ameniambia time yetu imesonga, imesonga, but sasa before tumalizie, labda unaona most of you kwa YouTube channel, na labda unaweza ambia watu most of you na mention about YouTube unafanya watu free, labda unaweza sema tu briefly, then you shout out kwa watu wenye wanakutazama saa hizi actually kwa subscribe kwa YouTube channel. So just introduce the way already do. Yeah. Welcome back to my YouTube channel, Chatting with Fancy. And that's all I'm saying. This channel is not just for me, but for that child who is in Chimbelo, need just a packet of milk, and that girl child who is in Chimbelo, need just pants every month. Yeah. When you support this channel, when you share, when you like it, when you feel, you are supporting me, and you are putting a smile on someone. Please remember to subscribe my channel, and learn more from this mother and a grandmother. Okay. So guys, thank you so much for listening to us, continue to support us. Actually, we have listened to her. She has given her story. She has released her YouTube channel. She has said about the life history, about herself. So guys, you can visit her YouTube channel and support her. So make sure that you subscribe at her YouTube at what? Chat with Francie. Okay. Yeah, that's my YouTube channel. Please, okay. Please let us stand for those children. I always stand for those children. Children's song. They are my passion, and I always stand with them. So when you subscribe, remember to put your smile on those children. Let us be the mother, grandmother, auntie, and they should like me to them. Okay. Yes. So guys, come on, Mandela, our daughter would love the offer. Tafadhali tufikishie 1000 actually akiendelea kusaidia watoto. So thank you so much. See you in the next video. Thank you.